Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mola anakuangazia, anakuangalia. Mola anakuangazia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mola anakuangazia, anakuangalia. Mola anakuangazia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mola anakuangazia, anakuangalia. Mola anakuangazia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mwana ee mwana, nakwambia tulia. Mola anakuangalia, anakuangalia. Mola anakuangalia.